Issa Kanena Fashion Show ni mabingwa wa kuuza na kusambaza nguo aina zote za nje na za ndani, yani madera, msomali, magubeli, skin tight, body tight, skin jeans, hijab, baibui, majuba, mitandiwa aina yote, t-shirt, kanzu na jinsi aina zote. Issa Kanena Fashion Show tunapatikana na Nenane mkabala na uwanja wa maonyesho na Nenane. Pia Issa Kanena tunapatikana kwa namba za simu 0717 93 74 31, yani 0717 93 74 31. Watoto wa mjini wanasema uwezi kwenda na sisi kama ujaulamba. Karibuni nyote tuwahudumie. Au nabisha au.